Bibi Bomba inaletwa kwako na wazazi nipendeni. Bane. Sawa, tumerudi lakini unaona kama ukicheck hivi nimebadilisha environment kidogo. Sasa hivi niko juu. Sasa hii ndio wise idea niko nakwambia kama nikirudi na kuja na wise idea. Mimi nimefikiri kuna kitu nimegundua pale mabibi kinaendelea. Kwanza nimeona kama kuna groups hivi. Kuna magroup kama meetings zotengenezwa hivi kwa mbalimbali. Alafu pia nimegundua somehow kuna kuogopa na ogopana hivi. Sio maneno. Sasa wise idea ndio yenyewe hapa. Umeona pale kwenye vile viti vile pale. Ile setup nimefanya sasa hivi ghafla tu. Kitu kimoja pale nataka bibi, kitu kimoja nataka mimi. Pale nitamuita bibi mmoja mmoja. Nitamuuliza kwa nini anapendekeza bibi fulani awe in charge, kwa sababu zipi? Na kipa unajua alishakuwa wengi hivi nini kuna kuogopana, afu nimegundua kuna groups. Sasa hebu sikiliza. In a very few seconds utanikuta mimi nimekaa pale. Naanza kupiga story na bibi mmoja baada mmoja. Sasa hapo ndo tutajua kama kuna makundi, basi kundi hili la kina nani, mabibi wangapi. Kama kuna kuogopana tujue bibi gani anaogopewa. Makabita bitha. Na sababu pale alizotoa bibi mgeni kwa anamuona tafu nini. Kama design anamuona sio bouncer hivi. Ngoja sawa. Ndani ya dakika sifuri tu. Takuwa kwenye viti pale na bibi mmoja baada mmoja. Alafu tutajua. Haya tukina. Sawa. Hivi ndivyo mimi nimefikiria ni wise kabisa kukaa mmoja baada ya mmoja na kujua wanafikiria bibi gani awe kiongozi. Sasa unajua kwa nini nimetoa kule chini nimekutoa nimekuita hapa? Umeelewa nini? Nimeelewa kwa sababu pale imekuwa kila mtu anamtaja huyo huyo, mwingine anakuwa kama anataja kwa hasira vile. Yaani anasema mradi liende tu kwa sababu ametajwa kama alivyosema yule labda aibu nini. Ndio maana umetuita huko sasa. Sawa, sasa hebu niambie bibi gani unamfikiria yeye? Tumchagua we nchaji ya we kiongozi wa bibi bomba ndani mjongo wenu. Mimi kwa kweli nimempendekeza yule Tabita. Tabita nimemwona yeye ni mtu kidogo anauelewa mzuri, hana matatizo. Ni mtu ambaye tunaishi naye tu vizuri, lakini nimemwona kabisa kama anaeuelewa fulani. Bado umerudi kwenye bibi yule yule. Umeona sasa nilichokwambia? Bibi yule yule Tabita ndio ambaye nilimchagua wote kule chini. Lakini bado wanamngangania huyo huyo. Nipe sababu za msingi, give me reasons. Nishawishi mimi nione kwa nini bibi yule ndo mnataka awe kiongozi. Mimi yani ni busara zake tu kwa mimi. Na wewe una busara? Mimi pia ni sasa siwezi kujichagua mwenyewe. Nani amekwambia uwezi kujichagua? Mimi huwa naona kama kura. Au bibi mgeni ana busara? Bibi Taraka Nyanja ana busara? Bibi Vero ana busara? Kwa nini? Why bibi Tabitha ndo nataka uingie deep sasa, uingie ndani? Kwa kweli dipu yake mimi naelewa ni hiyo. Kama ni mtu, yani mimi ni mtu ambaye kama nimempenda tu. Sawa, hapo kuna tatizo kidogo. Kana anasema kampenda, wengine nao wamemchagua. Una na nani chumbani kwako? Mimi nalala na Celestina na Veronica. Sasa kwa nini umefikiri umeenda kumchagua mtu mbali kabisa aongoze nyie, awafikishie nyie matatizo yenu, wakati una watu ambao wako karibu kabisa na wewe huko chumbani kwako? Kwa nini usimchague mmoja kati ya watu ambao huko chumbani kwako, at least hata awe kiongozi, kiasi kwamba kama kuna kitu kimetokea cha haraka yako wewe ndio uko naye hapo ndani? Mimi nadhani nimeeleza kwamba ni ule utulivu wake na busara zake zimenipenda. Wote tuna busara, lakini tu nikaangalia nikaona busara zake zinafaa. Bimkubwa, unajua sababu gani nimekuleta huku juu? Sijajua bado. Unajui pale nadhani kuna siku kuoneana aibu, kuna kuchaguana kwa kwamba huyu kwa sababu tuko wote hapa, huyo hao tatu wanne wamempendekeza huyu, mimi nikimtaja mwingine labda nitaonekana mimi namna gani mimi Ayushu. Nimegundua hivyo, ndio anga kutoka kujua. Mimi nataka sasa uongee kwa moyoni kwako ambacho unakiona wewe ni sahihi kwako. Pengine labda pale ungeona aibu nini kusema, ndio maana nimekuita kujua mmoja baada ya mmoja. Unadhani bibi gani anafaa kuwa kiongozi pa? Pale mimi naona nataka awe Bitalaka. Taraka Nyanja. Taraka Nyanja. Kwa nini? Basi tumemwona utulivu wake. Naga basi bana, basi za kwenda wapi, pugwa au posta? Nimemwona kidogo ni utulivu, ana busara, ni mwelekezaji mzuri. Kwa siku mbili hizi ndivyo tulivyokaa. Ah, kapa. Yake ya shida vya gata bana. Sasa unajua nimeona bora tukae huko mmoja mmoja juu. Kuondoa ile hali ya kuoneana aibu. Inawezekana labda wewe unapendekeza bibi Vero ndo awe kiongozi, lakini kwa sababu tayari wenzako wameshachagua bibi Tabitha, basi naye unajikuta naye unakwenda kwa bibi Tabitha kwa kuona ona aibu na nini na nini. Lakini pia nilipokuleta huku juu sio kwa mambo ya siri au labda nini, hakuna tatizo. Ni ukuleta tu ili mtu uwe huru zaidi. Mimi nielewa bana.
Kwa nadhani bibi gani unampendekeza wewe kiongozi? Huyu me Salbe. Huyu huyu me. Nani? Safwe me. Salbe. Na nisijui Salme be. Ndio nani huyo? Sema yule. Sharu. Sharubaru. Sharubaru, Sharubaru. Sawa, sasa kwa nini watu mabibi wote mnamngania yule yule anawapiga ni yule mtemi nini? Kwa sababu unajua ngoja nikwambie. Mtu wa kwanza anasema yule bibi bangu satafu. Kwa nini mnamuogopa? Sio kumuogopa yule ni safi kabisa kabisa tukati kuja wale siku ya nne safi kabisa. Safi kabisa. Kana maneno na mikalu. Gani? Kiongozi ambaye sisi tunamtaka kwa nyumba mabibi sio kiongozi wa kwamba aje kuleta unafiki, aje kuleta umbea, sio ukakikosea. Ah. Sawa. Ni kiongozi unaye yupi? Huyu bibi aliyotoka huyu Agata Mahinya. Ehe. Yule utamuona kama haelewi kwa elimu yangu. Lakini ni mtu anaelewa sana. Unaona? Akikaa kimya kama haelewi, lakini ukimuuliza kitu au akitaka kuongea kitu, anaongea kitu cha mstari sana. Lakini lengo si tunataka kiongozi mmoja. Tunataka bibi mmoja ambaye ataongoza nyie na kwa kuwasaidia, sio kwa kuongoza tu hivi. Kusaidia nyie kupeleka mara ni shida zenu imetokea, labda sisi mnataka leo sisi mnataka kufanya hivi, basi mnamwambia yeye anafikisha kwenye utawala. Bibi gani unadhani anafaa kuwa kiongozi? Nataka yule bibi Biasha, yule bibi wa Kiarabu. Kwa nini Biasha? Kwa sababu mtu unamwangalia jinsi alivyo na kauli zake na maongezi yake, jinsi anavyoongea, unajua moja kwa moja huyu niki tukimteua naona atatuendesha vizuri. Niko na mwenyewe, niko na mwenyewe Sharubaro. Sharubaro bwana kapendekezo pendekezo pale chini. Watu wili watatu. Kwanza mbona wanakuogopa vile? Sidhani kama wananiogopa au wananipenda. Unawapiga mikwala nini? Hapana. Wananipenda tu. Bibi Vero leo anasema usinamaona yule. Mimi nampendekeza yule kwa sababu naona yuko kutafu. Bibi mgeni naye anakupendekeza na kuona uko tafu. Bibi Agata Mahinya kaja na sasa vinamtaka yule. Wewe unafanya nini na wazee wako? Hapana, nawapenda tu. Nimeshazoea kukaa na wazee wangu, mama na wazee. Pa? Nachukulia kama mama zangu. Watu kwenye mashindano. Nawapenda. Ushawahi kuwa kiongozi wa aina yote kwenye maisha yako? Labda shule ulishawahi kuwa kiranja? Mtaani labda shauku kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, mjumbe, nani? Ushakushikania sifa zote za uongozi kwenye mazingira yoyote yale? Nimeshakuwa kiranja shuleni. Nimeshakuwa mlezi wa kikundi cha mama nani, akina mama wajane. Naona? Nimeshakuwa mwenyekiti wa kikundi cha vijana hii sio sikuizi inaitwa nini ile? Ambayo serikali inapendekeza siku hizi sasa, acha sungusungu. Nishirikishi. Kwani ndio vile ambavyo mpaka nimeviacha na kwa kazi yangu. Nishirikishi kama mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wajane na shule ni kwa kiranja. Sawa. Naomba ni chagulie kiongozi ambaye unampendekeza awe kiongozi. Nani mjengo? Mimi kwa nampendekeza Asha. Biasha. Kwa nini Biasha? Biasha kiumri ana umri wa kati. Biasha anauelewa. Mimi hapa ujue tuna mabibi ambao sasa ingawa na sisi ni mabibi lakini angalau ubibi wetu na wao ni tofauti. Kwa nini kikundi chako kikundi gani kwanza mndani? Mshikaji wako nani na nani? Mimi kwa kweli kwa kia Mungu na Mtume na kwa elfi amini. Mshikaji wako nani na nani? Sijapata mshikaji hasa. Bado unasikilizia sikilizia. Sijapata mshikaji. Ndio bado unasikilizia, yani unasikilizia nani mshikaji mzuri? Bado kabisa. Nasikilizia tu, lakini kusema mimi na msimamo kwa fulani sina. Wote tunaona mieisho. Wote tunajiona tuko sawa. Wewe unafikiri nani kiongozi? Tumpe uongozi. Katika mabibi wote. Nirudi nyuma bila shaka. Au sio kaka? Haya tenzetu. Nirudi nyuma. Mimi mmeo bwana. Kaka bwana, mume, kaka, mume. Mimi nitafurahi zaidi ukiniita mume. Mume wangu. Nasikia. Hasa inavyobidi.
Bora wa yaasha. Yule Mwarabu. Kiongozi ambaye utamchagua awe manufaa kwako. Kiongozi mashavu. Mpango ya maana, mambo mazuri. Kiongozi anamiliki fungu ya store. Moja ya matron, moja ya kiongozi. Zawadi zote zinazotoka wapi, zinafikia kwa kiongozi, zinafikia kwa matron, zinafikia store. Kiongozi gani unayemtaka wewe mpe funguo hii hapa? Ambaye wewe na yeye kidogo mtakuwa kwenye malaini, mtakuwa kwenye mashavu. Vyote vinavyokuja vinakuja vitenge kutoka zazi nipendeni vinakuja nini nyinyi tayari ndo mnavimiliki kwanza. Mwenelewa bwana, ndo mashavu yenyewe hayo. Kula na ndugu yako. Wonda kula na nani? Kusema la ukweli, mimi kwa wote hao wote naona tuko sawa tu. Hakuna hata mmoja ya kusema la ukweli kusema labda wewe rafiki yangu wa karibu na nini. Isipokuwa wote hao mimi nawapenda kama. Sasa yupi ambaye kidogo wewe unahisi unaelewana naye hata kama ukimpa mashavu hayo hata kugeuka? Mtakula wote. Mimi sitegemei kwa yoyote hapa tulivyo hapa kuna mtu labda anaweza akawa na kitu kama hicho hapa. Isipokuwa tu mimi nikichagua nachagua tu kwamba niongoze labda kwa kumwangalia wepesi wake na labda anaweza kaifanya ile kazi basi, lakini sio kwa kusema kwamba eti nimchague kwamba atakuwa karibu na mimi labda nipate shavu mimi na nini. Hilo mimi sio shavu taki. Hapana, hicho ni kitu kingine kabisa tofauti. Taki shavu. Sitaki mipango ya Mungu. Kama Mungu atanipa na atanipa, kama Mungu akikataa no basi no. Siwezi kusema eti nichague kwa ajili hiyo. Hapana, na si nitafanya hivyo. Kwanza najua ni kitu ambacho kibaya sana kwa sababu kitu cha mipango ya Mungu. Mimi mpaka sasa hivi nimefika hapa bado najiuliza, nasema Mwenyezi Mungu ndiye alionipenda nimefika hapa. Afu tena hapa niseme kwamba nitachagua fulani labda atakuwa karibu na nini? Hapana. Cho kwangu ni kitu kimu, isipokuwa nimchague kwa sababu nataka niwe na kiongozi. Aniongoze. Kwa sasa kama ni kiongozi, sijali kunipenda sana au sijui anifanyia, hapana. Mimi ninachopenda kwamba nimemchagua kiongozi wa kuweza kutuongoza katika huu mjengo. Kwamba atatupeleka mambo yetu sawa sawa, atatusaidia kwa shida na lolote lile na atakuwa mwepesi kutukagua. Nani kiongozi? Nani? Mungu unamweka mbele ni kitu kizuri kabisa, lakini muda mwingine mchezo unajua unavyokwenda, usiweke sana mambo ya udini. Mungu anakuambia bwana pesa ile pale 5000 akakuonyesha ndo bahati yako alichokusaidia. Lakini Mungu wewe pia mshika, Mungu wa watu wote kamaonyesha George pia 5000 ile niliyoiona pale. Sasa wewe unatembea bwana, George anakimbia, nani anaifikia 5000? Ni mitihani ya kitu. Ndio unataka kuishi kwa methali eti lakalaka ina baraka si nini, unafikiri kama taji kwa yule. Afu utakuja mdogo mdogo. Mwenda pole ajikwai. Hapa nacho hakuna, isipokuwa najua tu mambo ya uchaguzi kama uchaguzi na nini. Sasa nani unamchagua wewe? Mimi nakushauri tu, nani unayemchagua kwanza? Mimi nafikiri bila kujali nini wala nini, mimi isipokuwa nimchague kama kiongozi tu. Atuongoze ndani ya nyumba, na iwezekani kuwa kwenye kitu kama hichi tusiwe na kiongozi. Ni kumchagua tu huyo wa kiongozi. Unazungusha bibi, unaenda huku, unanipeleka huku, unanirudisha. Wewe twende kwenye pointi. Kiongozi gani unayemtaka wewe? Basi nafikiri nimpe labda ni aina basi, kwa sababu hatujui basi la wapi. Wala una aina nafikiri. Hapo unatakiwa una maamuzi tu. Basi yani maamuzi bana, mimi namtaka bibi fulani awe kiongozi wangu. Mimi namtaka bibi fulani au mimi mwenyewe ndio nafaa kuwa kiongozi. Mimi nafikiri utakifungua hiyo. Hapana. Basi mimi nakupa uongozi, fungua ya kwako. Kacheza na store kule. Hapana. Kwanza nini utakachochukua kule? Siwezi, najua siwezi kuchukua chochote. Mimi ndio nishakupa uongozi na funguo ndio hii hapa, kacheza na store. Wewe sasa hivi unakuwa unacheza na store tu. Yaani uongozi bora nichaguliwe kuliko kujichagua mwenyewe. Sasa mimi ndio mwenye nyumba nimekupa wewe sasa bibi. Baba mimi nimchague tu hapo. Mimi nimekupa wewe uongozi. Mimi nimekupa wewe uongozi kwanza, sasa hivi funguo ya store ya kwako, wewe utajua. Tuko najikadilia tu kama upepo vile shashasha sha, sha. Ukipita shashasha sha, sha. Nashangazia sausage kama sausage zinapungua pungua kule kidogo, mapake tunakuwa na nao chumbani. Basi sawa bibi, nenda fungua ya kwako. Hapana, haiwezekani kwa sababu haiwezekani. Vipi inawezekana? Mimi ni kitu ambacho uwezi kuwa kiongozi. Naweza nikawa kiongozi lakini siwe kiongozi. Kwa nini hujiamini? Hapana. Kujiamini mtu anajiamini, lakini mara nyingi basi shughuli imeshakwisha. Eh bana, hivi mtu hataki uongozi rafiki yangu?
Wewe nenda bana fungua kwako. Kwanza sasa hivi mimi nafika chini naenda kuhadisia wewe ndo naenda kuambia ndo kiongozi. Haiwezekani. Najua kiongozi uchaguliwe. Sasa hivi ndo nimeshaamua. Mimi nafikiri. Wewe unataka kuchagua mabibi? Mimi nitachagua mabibi. Ah, sasa mimi ndo nimepanga. Ngoja kwambie mimi ndo naendesha ile shindano. Mimi ndo nimesema bana wewe unataka uwe kiongozi. Sasa wewe unanikatalia mimi tena. Mimi lazima nikatae. Lazima mimi nikatae kwa sababu wewe unanikatalia mimi naendesha ile shindano. Unanikatalia. Ikibidi lazima mimi nikukatalie tu. Ikibidi lazima nikukatalie kwa sababu siwezi nikachukua nikakubali kitu cha aina kama hiyo hapana. Unajua wanakuambia wengi wape kwa mara nyingi tunakubali kutumia nini? Bane. Moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza kidogo. Bimkubwa kwanza kanigomea yani kabisa kwanza. Bane mimi sitaki uongozi wako unaonipa na ikibidi tu mimi nakukatalia chochote kile ambacho utaongea. Na bana mimi simamo ya ukweli kabisa kutoka moyoni. Bibi asante. Mimi nimekuelewa lakini point yako. Wewe unataka kuwa kiongozi bora, kiongozi ambao wananchi wenyewe kwa ridhaa yao wakupendekeza au vipi? Kitu kama hicho ndio kinawezekana nikakubali kwa sababu nichachaguliwa na ridhaa ya wananchi. Basi sio hivi hivi. Wewe unamchagua kiongozi nani tumpe ifunguo? Namchagua mimi. Ambaye pendekezo langu mimi au si? Tumpe ifunguo hii. Ah, Taraka. Pendekeza bibi yani awe kiongozi. Mimi si nipendekeza Tabitha. Tabitha? Sasa mimi nadhani tuifupishe tu hii. Sababu pia bado na idea nyingine. Mtone hii idea yangu kama itafanya kazi sasa hivi. Kujua nani kiongozi wa Bibi Bomba 2013 ndani ya mjengo saba na mimi nitababua Kitai K Kaiser Sosa AK Zambada AKA Mswati au vipi bana? Kama kawaida wazazi nipendendo na utugia sisi staff ya kutosha kabisa. Wazazi nipendendo na kwambia kama una ndugu yako yote mjamzito rafiki yako basi mshauri afanye hivi andike SMS mtoto aitume kwenda kwenye namba 15001 au vipi bwana. Na Jay Hasta kama kawaida kwenye mingaro nini pande za mwenge pale unavuka tu barabara huko kituo cha mafuta cha Puma ukivuka barabara upande wa pili tunaona kuna masanamu pale amekula makep nini sanamu nyeti sanamu tulenye tayari limeshanoga limependeza kwa hiyo kidumbukia mle ndani unapiga shopping ya kutosha. Na Monte Carlo nini ukitaka massage nini kuweka akili sawa kidogo full body massage masauna nini fresh ni ngozi inakuwa iko sawa kabisa pale ndo pande za kusogea pande za Sinza mitaa Meda hivi tuona kuna salon pale imeandikwa Monte Carlo au vipi bwana? Basi mimi nadhani sawa. Bibi Bomba inaletwa kwako na wazazi nipendeni.